Nimemuona Deputy President akisherekea ati BBI imeanguka. Na mimi nikajiuliza, kwa sababu Ruto atashindwa 2022, ataenda wapi? BBI ilikuwa inasema, ukiwa number 2 kwa uchaguzi wa urais, unaingia katika bunge, unapatiwa kiti cha kiongozi rasmi wa upinzani. Unatengeneza shadow cabinet. Unapatiwa ofisi ya serikali. Unapatiwa magari ya serikali. Unakuwa kiongozi. William, ukishindwa 2022, ni moja kwa moja hadi Sugoi. Na usitusumbue hapa nje, tuko tayari. Usifikirie ile maneno ya 207 itafanya kazi ya tifujo hapa na pale upate kiti. No, haupati ngo. This one was a peaceful revolution. Na ulipinga. A man who does not support peaceful revolutions always invite violent revolutions. Tuko tayari hata kwa hiyo.